Swahili Bilingual Aesop's Fables by Jotham Njoroge. Kunguru na Jagi. The Crow and the Pitcher. Kunguru mmoja aliyekuwa na kiu sana alipata jagi iliyokuwa na maji, lakini kiasi chake kilikuwa kidogo sana hadi ajaribu awezaje hangeweza kukifikia kwa kinywa chake, na ilionekana kwamba angekufa kwa kiu hivi akilitazama suluhisho. Mwishowe alipata mpango mjanja na akaanza kuangusha kokoto moja baada ya nyingine ndani la jagi. Na kwa kila kokoto alichoangusha, kiwango cha maji kilipanda kidogo kidogo hadi mwishowe kikafikia ukingo wa jagi. Basi ndege huyo busara aliweza kuzima kiu chake na hivyo kuokoa maisha yake. End of Kunguru na Jagi.